Mnaona vile gari inatakaga? Eh. Eh, kwanza ni kujipanga. Ni kweli. Unapanga vitu zote. Ndio. Unaona kama hii lazima ukue nayo. Okay. Hii ni ya kupunguza joto. Hata hutatoa fulana. Eh. Juu utapunguza na hii. Kwa ukisikia kama una pressure unachukua sasa. Mm. Sasa mtu naanza sasa masomo. Twende hapa chini. Unakanyaga breki, alafu clutch ndani, alafu unaweka gear free, gear iko hapa. Ni wewe pedia unavicha gear. Acha sige kuacha. Sitakaa kisiwezi viru ku drive kama bei hayuko. Ni wewe tena? Sisi ni kazi tu. Kazi? Tunafanya. Unawafundisha? Eh. Kimadharau. Tumekuja vizuri. Onja kwanza. Hii license. Tunaona imeexpire last year. Mnakuja kufundishwa driving na huyu? Ndio. Muko na hakika? Ndio. Bas. Hamuogopi jeria? Murume, sisi ni watiifu mpaka tulikuwa tumembemba dawa ya pressure murume. Pombe ndio dawa ya pressure? Embu nyote mnalala ndani leo. Embu toka. Embu toka wewe. Malala ni pressure. Pressure. Serikali iko na mkono mrefu. Pai be, kwani umeenda? Usijali, nilisaya. Wewe nileta uji na mayai kesho. Tugetekele kufundithio gari na thukuru utare na uigerereki. Ukape Towns Driving School, thukuru uloto ogoretie Kenya hando ya aruma, hari ufundithania wa utareva na kompyuta. Petans ne vikuru hatoketio ne NTSA na newe hotaneire ngerano nyingine ndo wa kuvundithia utereva mari na uigerereki kwa jareu mari na hogera special offer ya 20% na oho uko imagalio na soft skills training ta customer care, vehicle maintenance, emergency handling, basic mechanical o hamwe na computer package na thogora muruboye. Instructors are petans, makufundithagia wega na gari cia kireu, automatic, manual saloons, ohamwe na 4x4, TRAV4, double cabin, X-Trail, na Prado cia executive driving, iria ikuwaga atongoria. Tucerere honge-inĩ citũ ta Kiambu, Petans Plaza, Ruiru, Rimuru, Githunguri, Githurai 45, Thika, Kasarani, Kayore, Juja, Kikuyu, Gongu, Gacie, Kawangware, Jagureti, Kitengera, Utawara, Ruai, Naikuru, Muranga, Karatina, Nyere, Uthaya, Nyahururu, Nanyukie, Ebu, Naivasha, na kũngĩ kũingĩ. Ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera our digital platform, nĩyo *483*#, ũrũmĩrĩre makinya. Kwĩgwatĩra offer, andĩka kiugo hongera, ũtũme kũrĩ 40855, SMS ĩtarĩ marĩhi. Doiga 40855 SMS yetare marehi kana hore thimo number 0721328383 kana 0705050504. Petans Driving School, your expert partner in defensive driving.